tuikaraga tukimuhoyagira mwina kukura ihu mwina nja ya bururi DJ Evohk yes ni ungiagithia andu eri tuthiite kwa ithi mafasi makwa mothe na erori ya Mathira FM wagoisha mwanda muno muno ngeithie Kim producer wa muno ni athondekeire karivu na ndathomire wake thiini wa Kim's Kim's Academy Neo shoni la Kim wa Kim producer. Yeah. Oh Kim wa studio. No jere asiari. Wakawa na mufuani kio from four. No wakete no Kim's Academy media. Adomre bia production kana Rubik's tani yomo. Yeah. Alafu no demu irate. Muige da yote ni wai ituwa no before and after election. Let's meet in peace. Eo wani kutoa hilda. Yes. Na nego geidia he moto kujele tiatiri. Demo geidia gani mita boine na dema geidia ni ikiro da shina ikiro. Toto nwe ne weekendi. Marikore wote wao karat na wana wa crab liquid. Marauga hilo ni pesi jaga muno na marauga dema geidia he moto gita na diga nero. Ore to maishi. Ado de kagadi mo laptop kiriyo de kuhu kiga na kagadi na kagadi mo eta mwenye na wa karat na eta wa maishi. Thegio mwono mwilo redi wa Mathira FM. Rose ni ukuga kwa hiri. Tafarela itone haki nyamudia. Tule hake nu. Tumana dagitari ni mwe farita. Kuta mwe farita? Ni kucheza cheza ngoma. Witharika. Thaishi no wadhidi na diradhidi na. Anyway. Guga shout out idato. Number one, hey, mwili tutoko Annabelle. She has been a pillar, by the way. Na ni asapo otete mwono Mathira FM. Na Mathira live shows as well. Shout out to you again with the kwe mudo uwe to Dadson Minor. Urenwe waguko ni atu supportete muno. Na tukumu hoera mawega una higo ya githura no. Ni ayo kie uhotani. Mudenya omote ni tuwake na muno ni onitaniri manyu. Na tuonane mudenya wa Friday. That is next week. Mathira Otamaya. Rwebo makiri ya ruka ya shama makiri ya na makiri ya. Producer wito. Tuamira, thank you so much. Timu ya Mathira FM. Kamona yeto odanex. Nuko, Mwanake mwega, mwanake mwega. Fiyo wege tele na limu keni. Mwanake mwega na neingaga. Nako jete na mwatu dune ya kule kondo kia mwanu wituvu wa mwanda. Kale ya ruko. Hakamira. Ujo na nyo hakamira. Wakarara ni mdufu mude ya boge. Na wadhi mwana ya wakaratina. Odi hale shoma zio ni gore na mwa idufu. Ni hende ya dufu mwega muno. Na mwore ya kashiru nisha daga tindia kiri ya kiri ya. Na mwore ya mwenye ni. Na